Sasa hivi uweke icheze. Ni kwani? Na wangu mwenyewe wananilia rangu. Akuwa. Hii bar. Hii ni Spencer. Tuyo Spencer mwenye movie. Mwenye maji yake. Hii ya nyonga. Mwenye maji. Spencer ni polisi tena. Spencer confidential. Thanks for watching manze. Nimekula sana lakini hadi sisiki kuacha. Thanks for watching. Remember to subscribe, share, leave a comment hapo chini.